Yeah, Christian boy, I serve you Jesus because you deserve to be served, not like you cheaters. Yeah. Ameni for love, ameni for pain. Ameni for love, ameni for pain. Ameni for love, ameni for pain. Amani simbe, loko meni simbu kam. Ameni for love, ameni for pain. Ameni for love, ameni for pain. Ameni for love, ameni for pain. Amani simbe, loko meni simbu kam. Ile umefanya kweli niko sawa. Life umenipa baba niko sawa. Mavazi umenipa chakula umenipa afya umenipa amani umenipa ndo maana kila siku baba niko sawa. Mavazi umenipa baba nashukuru. Chakula umenipa baba nashukuru. Afya umenipa baba nashukuru. Ndo maana kila siku baba nashukuru. Umenipa love, umenipa love. Umenipa love, umenipa love. Umenipa love, umenipa love. Umenipa love kweli baba nashukuru. Umenipa love, umenipa love. Umeni pala, umeni pala, umeni pala, kweli baba na shukuru. Ameni pala, ameni papendo. Ameni pala, ameni papendo. Ameni pala, ameni papendo. Amani simbe, umeni simbuka. Ameni pala, ameni papendo. Ameni pala, ameni papendo. Ameni pala, ameni papendo. Amani simbe, umeni simbuka. Amani ulikufa ili niwe huru. Damu ulimaka dhambi nikaoshwa. Jesus Christ, pindi la ajabu. Umejawa na fadhili, umejawa na rehema, umejawa na baraka, umejaa utukufu. Jesus Christ, kweli nakupenda. Hata niku praise, hata niku praise. Hata niku praise, hata niku praise. Hata niku praise, hata niku praise. Hata niku praise, kwa sababu unatosha. Hata niku praise, hata niku praise. Hata niku praise, hata niku praise. Hata niku praise, kwa sababu unatosha. Unipenda mimi kweli ilikosti. Ndo manake kila siku nakuposti. Msalabani kweli Yesu ilikosti. Msalabani kweli Yesu ilikosti. Umenipa love, umenipa love. Umenipa love, umenipa love. Umenipa love, umenipa love. Umenipa love, kweli Yesu nashukuru. Umenipa love, umenipa love. Umenipa love, umenipa love. Umenipa love, umenipa love. Umenipa love, kweli Yesu nashukuru. Kabisa mpenzi mtazamaji, nilikuwa nimekujulisha kwamba nikirejea nitakuwa naingia na Christian Boy, na kama kawaida ndani ya nyumba, na hapa ameweza kutupa ngoma yake moja inaitwa Amenipa Love. Yaje niaje. Chizo bro inakaje? Safi kabisa. Karibu sana ndani ya Chen TV. Sio tunasema ni gospel lot na shangri kuzi kwenda kama kawaida. Sasa nataka upige intro tujue utokao kwa majina yako. Yeah, ndio tuweze kuendelea kutoka pale. Hiyo my people kwa name Christian Boy. Yeah manzi, mimi ni yule MC nimetulia. We follow Christ najua. Hey, when you learn say umetulia, ukifollow Christ. Kabisa. Hapo sawa. So umetokea maeneo gani? Nimetoka Kiambu County, lakini Kiambu County ni kazi tunafanya leo nyumbani shule. All right. Unajua tunafurahia sana kusikia kwamba Chen TV tunatamba kila mahali. Na sasa tuko na wasikilizaji hata wenye sasa sio wakamba. Wote sasa unajua hii show inakuangalia hapa ni gospel, yani mayouth wote na kila mtu yote ako ndani. Sababu ile content iko hapa, unajua tukiingia kwa lugha ya Kiswahili, tukiingia kwa lugha ya mama, yote 9:10 mambo inakuwa shwari. So karibu sana tena. Sasa tunataka kujua Christian Boy, safari yako ulianza lini? Sababu nimeangalia muziki wako ambao tunasema Amenipa Love. Nimeangalia nikapata ni kama ulitoa miaka 2 iliyopita pale. Lakini sasa tujue safari ya soul ulikuwa umeanza lini? Okay, muziki nimeanza 2019 pale. 2019 kuanzia January, February hapo hivyo. Naam. Yeah. Mhm. Hapo nikitokea shule like shule nilitoka 2015. Hiyo ni high school eh? Yeah, lakini zile mishemishe nini ndio upate pesa upate kazi nzuri uanze kufanya muziki ina take time, ndio nikaanzia 2019. So kumaanisha vile kusema sasa kupata kazi, kupata hela. Inamaanisha kwamba sasa mara yako ya kwanza, makazi yako ya kwanza kufanya wewe mwenyewe uliweza kujifinance. Hakuna sasa wenye walitoka wakwambia Christian Boy, unajua tunaelewa sasa umeingia kwa hii kazi, inabidi tukupiga kwa support kidogo. Eh, okay, ngoma ya kwanza inaitwa Nakuhitaji. Naam.
hiyo ndo ngoma nilifanya kwanza, nikatumia my angle, nikamtumia ngoma tu kaisikiza. Ulimtumia audio ama sasa ilikuwa video pale? Audio akaisikiza. Naam. Akaona iko sawa. Akaniambia ndakusaidia Vida. Naam. Vida akanipatia 10,000. Wow, wow, wow. Zingine. Aha. Big up, big up. Anaitwa nani? Yo, my Ango Nelson mzee. Na kuheshimu sana mzee kwa support yako kila time mzee, na kuheshimu sana. Big up. God, may God bless you mzee kabisa. Hapo sawa. Sasa kutoka pale sasa tunataka kujua safari ilikuwa vipi? Sababu unajua kuna watu wanaanza muziki wakidhani safari itakuwa tu fresh barida, lakini sasa pale unapatana kuna challenges, kuna temptations, obstacles on the way. Hatujui kwako kulikuwa vipi? Okay manzi bro, niweza kwambia music bado ni jani na music bado inataka ni safari. Lazima uvumilie, bado ngangane. Naam. So mimi kwangu ilikuwa like sikuwa na pesa. Pesa ni ilikuwa nazi, pesa itosha, labda bado sikuwa na experience kwa music. Unajua niweza kuwa na pesa lakini like hauna ma ideas nini, hujajiona na sisi connection hauna. Ndio naanza. Sasa ilikuwa like unaweza like kupata yule mtu anafanya kazi poa, bado ni stress kujioni na mtu yote, umeona. Wale unajiona nao ni wale class ya kidogo ndio wanakupeleka wale ma producer wako chini, umeona. Like hii sina take time. The more na grow, the more naanza kutumia online vizuri, right. Like tumie Facebook, Instagram. Najua pale sikuwa na mafans, mimi sikuwa naingia Instagram, nilikuwa natumia Facebook. Wale wasitumetoka shule walikuwa pale Facebook wananijua. So nikipost ka link pale wataniona, alafu ma producer wale yenye najua wale chief walikuwa pale Facebook pia wanapata pale. So nikaanza kutumia pale. So unaenda studio unajua na nani msanii, kisha nakupeleka level nyingine. Sasa na kwa hivyo pia sasa nikakuwa na ile passion ya ku move ndo nikafika hapa, but pia yote mazini maombi. Unajua swali lingine watu hujiuliza kwamba wakiingia katika safari ya muziki, maybe kuna msanii alikuja akakupa motisha hapo, ushawishi wa kusema Chris alipo nikukuteki hivi utakaa kuwa msanii. So we shika hii ngoma, mimi nimekuandikia, we nafanya kazi. Hatujui sasa ni motisha ulipo na mtu ama ni ushawishi, ama sasa ni ngoma ulikuja katika na mtu anakwambia nikisikiza nasikia sauti yako iko fresh, unaanza kufanya kazi. Alikuwa vipi? Ngoma bro, ngoma kwanza kwangu ni calling. Mimi ndikiwa ngoma na sisi. Sio nikaa naweza ndikiwa ngoma mimi. Hiyo ni calling. Mimi upewa ngoma tu na like nikaanza kusikiza ngoma na I feel like kuna ngoma nyingine itajengwa. So mimi kwangu mimi nilijii kwa napata studio. Sasa na feel like wewe unaimba poa, nataka kuimba kama wewe. Lakini sija ndikiwa ngoma. Lakini bado unajua ukiambiwa na msio unaimba poa, na uimbe vibaya unajidisappoint, unadisappoint. Ndio sasa. Sasa bitu pia wamekuweka challenge nyingine, umeona? Sasa lazima ukue ile serious kabisa. Sasa like inabidi uombe alafu jiu fast alafu jitume. Ndio sasa. Ndiko eh. All right. Sasa tumeanza pale 2019 eh. Kuna ngoma nyingine mlikuja mkatoa na mse fulani anaitwa Masemo eh. Masemo says eh. Hiyo ni kwa makangani sasa. Masemo says tumefanya huu mwaka. Huu mwaka. Sasa tunataka kujua kutoka pale 2019 mpaka sasa hapa 2022 eh. Mambo yamekuwa vipi? Bado nimefanya ngoma ziko pale. Hujaziona lakini. Zipo, nimeziangalia lakini ile nimefanya kutangua kutoka mahali ulianzia. Sasa unajua lazima tuangalie mahali umegrow, venye kunaendelea mpaka sasa mahali umefikia. Naam. Okay, kupatana na Masemo pia aliona like ule Masemo nilikuwa na moyo hata mnacheza ngoma zake na kabisa, ziona. Kabisa. Niliona ngoma za Masemo kwa ETV manzi. Naam, naam. Mkicheza nikafeel MC manzi pia anafanya poa. Mm-hmm. So nikaanza kumtafuta Facebook, nikaanza kumtafuta Instagram. Naam. Events tukapatana. So akacheck ni performance. Kwanza ile day nilisikia Masemo ako ndani. Alafu za mimi nilikuwa napanda stage before pande. Ilibidi niue kwanza. Sasa kutoka hapo nikimwambia bro nataka collab, akaniambia option moja tu. Nataka tufanye na producer wangu ama producer unafanya bana kidogo, sijaridhishwa na wao. Sika bidi tufanye na Alexis Manzi. Big shout out to Alexis Manzi, alifanya apo, kazi poa sana na MC anafanya poa. Alitusikiza hiyo time hata sikuwa na do, lakini Alexis Manzi sikuwa na ile do mingi. Lakini MC ukimwambia ukweli, hata uongo mwambie ukweli. Alafu through God come through pia. Connections zinakuwa easier. Like MC akatusikiza tukafanya ngoma poa na Masimo na right. Thank God ya. Na hiyo ngoma inaitwaje? Inaitwa Ndio tengua sasa. Sasa nataka tupate ngoma yako ya Christian Boy na Masemo says inaitwa Tengua na kutoka pale sasa tukaona rejea ndio tuweze kuendelea na masemezo yetu sasa. Ndio sasa tuweze kujua kutoka pale maisha imekuwa vipi kutoka sasa mtoe ngoma na Masemo mpaka sasa mambo iko vipi? Kutoka pale nilianza kujua na Masemo za through Masemo alikuwa na mafans na alikuwa na mafriends, right? Artists mafriends, umeona? So akaanza kunilinga kwa sababu through hiyo ngoma walikuwa wanataka kujua Christian Boy ni nani. Kwanza so, shikilia kwa sababu unajua watu wanataka kujua hii ngoma ni gani. So nataka sasa tupate hii ngoma inaitwa Tangua sasa. Alafu sasa tunakuwa narejea tuweze sasa kuendelea na mazungumzo yetu. Papa hapa ndani ya TV na show tunasema ni gospel lad na hashtag ni kuzi kwenda kabisa. Twende kazi. Masemo
say so that care and your money. Alex is on the beat. Mango si shetani baba chekua. Vile anapanga kweli chekua. Vile anataka baba chekua. Chekua. Mango si shetani baba chekua. Vile anapanga kweli chekua. Vile anataka baba chekua. Chekua. Baba kweli wewe unaweza. Nguvu zako cheki zinatesa. Umetupa favor, umetupa nguvu, umetupa rules kila day. Jesus, shetani akikuja tunamweka down down. Chini, yani chini, yeye kuisha, kazi kuisha. Nina ish tu kwa mpango, nina dish tu kwa mpango, nina drive tu kwa mpango. Nina songa kila day vile umepanga. Umetaka shetani akikuja tuchafua. Baba kweli wewe una nguvu. Baba kweli wewe una nguvu. Nguvu zako kweli zinaweza. Mango si shetani baba chekua. Vile anapanga kweli chekua. Vile anataka baba chekua. Chekua. Mango si shetani baba chekua. Vile anapanga kweli chekua. Vile anataka baba chekua. Chekua. Mungu wangu unanipenda. Shetani baba chekua. Vile anapanga kweli chekua. Vile anataka baba chekua. Chekua. Mango sa shetani baba chekua. Vile anapanga kweli chekua. Vile anataka baba chekua. Chekua. Mipango za shetani baba tekua. Na vile amepanga baba tekua. Na vile anataka baba tekua. Tekua, boom. Tekua. Mipango za shetani baba tengua. Vitu za shetani baba ondoa. Mipango za shetani baba tekua. Vile anapanga kweli chekua. Vile anataka baba tekua. Chekua. Mipango za shetani baba tekua. Vile anapanga kweli chekua. Vile anataka baba tekua. Chekua. Shetani baba chekua. Vile anapanga kweli chekua. Vile anataka baba chekua. Chekua. Mipango za shetani baba chekua. Vile anapanga kweli chekua. Vile anataka baba chekua. Chekua. City Sounds Production. Hapo sawa, ngoma inaitwa Tengua yake Christian Boy akiwa ameshirikiana naye Masemo Says. Hey, ngoma kali sana. Nashukuru sana. Tunaipenda hiyo. Mungu azidi kuwabariki. Na sasa kile kibali kizidi kuwa juu yenu. Lakini unajua sasa, unajua kuna kitu ama kuna jambo moja unaambia wasanii. Unajua Mungu anakuja na kuinua vizuri, lakini ukifika pale juu mambo inabadilika. Paka vile unakaa na watu vile sasa ulikuwa unakaa na wasanii wengine, mambo yanaanza kubadilika. Lakini sasa isiwe vile. Mungu akikuinua, just about yourself. Mambo yaendelee kuwa vizuri. Sasa ulikuwa umesema ya kwamba after sasa kufanya ngoma sasa na Masemo Says. Sasa watu wakaanza kuuliza, sasa Christian Boy ni nani? Ya watu walikuwa, kwa sababu unajua Masemo aliniintroduce kwa wale wasi, alitujua nisho. So mafanzi wake na pia mafriends wake. So from there tukaanza kujuana na right. Connections zikakuwa poa kabisa ndio. Na sasa sijui Masemo, unajua alikuja kukuambia tubadilishe producer kwa mara ya kwanza. Sababu kuna yule alikuwa anafanya kazi naye. Amekuja sasa akakwambia ubadilishe sasa producer ufanye kazi naye. Sasa sijui sasa kwa safari yako ukiendelea, ulirudi kule wako wa zamani ama sasa uliendelea na huyu sawa Masemo Says? Ah, hapana, sijarudi. Unajua sasa Alexis tulikuja tukakuwa ma friend. Naam. Sasa hizi kuna ngoma nimefanya like ile ya amapiano tunasifu, ile inaitwa tunasifu. Tunasifu. Nimefanya na Alexis, bado Charles bado pia ni best yangu. Sean bado ni best yangu. Like to those like after kuwaka na Alexis nilifanya ma producers wengine wani approach pia feel like right. I can do something. Alright. Nataka niangalie jumbe mbili tatu hapa za mashabiki tujue wanasema vipi. Kuna mmoja anasema anaitwa Dennis Kioko, anasema kwa tune. Priska QT anasema kuzikwenda shiko locked sana, watch it from Garissa. Ni Priska kutoka Kitui Mingwani, lakini kwa sasa anasema kwa pande za Garissa. Charles Chaplin anasema utawala ako ndani, na Damaris Kelly anasema ako ndani ya Shona. Eredin Masi
nimekucheki pale, alafu sasa mambo yako yanakuwa tunaangalia baadaye baadaye after sasa tumemalizana naye Christian Boy. Alafu sasa tukiendelea na safari sasa yako ya muziki. Sasa kuna ngoma sasa yako mpya. Sasa yeye nilikuwa nataka ukuje sasa hapa tuweze kuilaunch, lakini sasa tunasema pole sana kwa yale ambayo yalikuja yakakukumba. Tunasema pole sana sababu huu muziki sasa tulikuwa tu launch immediately after sasa kutoa. Lakini sasa tunasema pole sana. Sasa nataka kujua tunasifu ilikuja vipi? Okay, ingoma tunasifu. Nilifikiria nilikuwa kanisa. Naam. Nikaona like the more tuna praise God, the more like tunaona vitu zina change. Naam. Alafu bado nikaangalia wale ukuta wacheri kwa wazee unajua like asi walikuwa na praise. Alafu bado kuna ile time wasi walikuwa na wanaenda vita. Naam. I think hiyo story unaielewa kabisa. Asi wanaenda like na ku praise. Sio walikuwa na like eh mzee ku praise. Akutaki imani. Naam. Ku praise nataka tu wewe focus yako na energy yako. Right. So nikaona like eh kuna nguvu kwa kusifu. So nikaona nikuje na ngoma niambie mafanzi wale unyojika kuna nguvu kwa kusifu tuambie sasa. Kwa hivyo. All right. Unajua sasa umeingia katika kusifu sasa. Nataka sasa hii tulinganishe na wasanii fulani ambao tumeanza kuona katika industry ya muziki wa gospel. Wanakuja wanatokea vizuri, wanasifu Mungu. Ndio, lakini sasa inafika mahali unasikia sasa wameacha gospel. Okay. Mimi naweza ambia mtu, hata yule mtu anataka kufanya music kama yule mtu anafanya music. Unajua tusichukulie Mungu kama Mungu wa seasonal tu. Naam. Ile time tu uko na njaa unamtafuta, ukishiba unamsahau. Right. Alafu bado pia inakuwa uangalie calling yako. Alafu bado make your God to be your friend. Right. Kila day mazima, make sure umemtapia, hey God mazima nataka kwenda place fulani kwa namse fulani. So unipatie hiyo chance niende. Like kila day una make conversation na God. Usingoje tu ati ile kimeumana unaanza kumtafuta. Unajua afadhali upoteze dola lakini usipoteze presence ya God mazima. Hiyo ni ngumu kutafuta. Kabisa. So make sure God amekuwa friend. Kila day mazima, kila time tu ukiongea naye like alafu tuwe wasi tuna repent. Naam. Kwa sababu mimi ukosea, wewe unakosea, hata ukosea. Kila mtu ukosea. Lakini tukubali makosa. Naam. Na tutubu tu. Ya, kila day itakuwa poa, God ana come through kwa station zetu tunakuwa poa. Hivyo sasa. Alafu sasa unajua tunaelewa ya kwamba ukiwa msanii, Masoro unajua nimeweza kuona wasanii wengi. Unajua mimi wanafuatilia sasa maisha ya wasanii sana sana. Na sipendi kuwaita wasanii lakini you are gospel ministers . Imefika mahali sasa after umevuma unakuwa sasa hauna kanisa aswa yako wewe mwenyewe yenye unapaswa kwenda. Sijui kama mambo umeona ama pia una kanisa yako aswa. Okay, hiyo kitu bana ni ngumu sana. Tricky sana. Wewe unafanyika. Naam. Sababu kila Sunday tunapatanga umeinvitiwa. Unaenda lakini mimi nizaambiwa msee sasa inafunguliwa ngwa mapema na kama unaona chachini inafunguliwa saa 2 saa 3 sulale na ufungo ya church. Wema amka mapema. Fika chasi mazee piga sala, alafu toke. Uende zako. Alafu kuwa na your spiritual father mmoja. Ndio hiyo sasa. Kwa sababu hata event mimi usi niita event 6 morning nikuje. Na ukiniita event ndajua ndapanga time, lazima ndapita church. Alafu ndo nikuje. Alafu my pastor atajua hata kama si pastor like church unajua church za huko Nairobi tuko watu wengi. Naam. Sasa kufikia pastor kama bishop wako ni ngumu lakini kuna yule pastor wa karibu. Naam. Ama tu Mungu wako anajua huyu jamaa ndio spiritual father. That's the thing. All right. Na sasa unajua kuna watu pia wanaweza angalia like for example mimi naweza sema kuna mtangazaji fulani mwenye sasa ni role model wangu ama ni mentor wangu. Sasa sijui upande wako uko vipi? Mimi role model wangu angalia ama mentor wangu? Mentor wangu sasa wako sasa. Sasa tunataka kujua wewe uko na mentor wako ama sasa unaweza sema umesimama sasa kiafisa. Kivi yako yani. Mimi ulani mzee, mimi ulani kwa Kadenenzo. Mzee na heshima sana Kadenenzo, napenda move zake, napenda like kumsiuka. Naam. Napenda venye anajituma, energy weka like kana kwanga msi unique. Ndio maana hata pia mimi na like mimi ni unique like sitaki kukopi msi but nataka kuwa kama msi, umeona? All right. Unajua umesema unataka kuwa kama Guardian Angel la kuna mambo ya Guardian Angel yenye niangalia lakini sasa hiyo kwanza tuachane nayo. Lakini sasa sasa Christian Boy, kuna mtu anauliza Christian Boy miaka inakuja ama miaka usoni, uko na vision gani katika sasa muziki wa gospel? Miaka inakuja. Naam. Kinakuja tunataka mimi hesabu yangu mazisi angali Kenya leo. Na sasa hii napiga hesabu ya Kenya huu mwaka Kenya tuko tumemalizana nayo. Naam. Hizi miaka sinakuja mazee tupige ngoma zisikizwe Tanzania, zisikizwe UG, zisikizwe. Right. Like tutoke Kenya mazee tuache kuangalia. Unajua sasa nikuulize like kama wewe ukienda shule au ukiwa kanisa. Naam. Alafu pastor alete speaker mwingine. Sio unamsikiza sana. Kabisa. So tukienda kule UG, tukienda Tanzania, wale mafanzi wa Tanzania wamezoea kusikiza wakina Christina Shusho nani. Yeah. Wewe ukienda huko na message God amekutuma msa atakusikiza kwa sana, ataichukua. Utakuwa unafanya kazi ya God na unajenga kingdom ya God. Lakini sasa tusiangalie hata mimi naweza ambia wewe hata pasi mwenye anasikiza hii kitu ama artist anasikiza hii show anaochiisho saizi. Wewe kwa msi unafungua akili bana. Tusiangalie tu
karibu tuangalie Kenya. Na tusiangalie mali tunaona. Let's have the spiritual eyes eh. Ndio tuweze kuona mbali. Mungu anaweza ni tuna Mungu anaweza ukitaka kwenda penye unataka afika ni utaona. Right, sasa ukimalizia unajua kuna watu wako pale na wanataka kujua kuanzia usanii inataka nini na nini. Sababu ama wengi wengine wamejaribu lakini sasa inafika mahali wanagonga ukuta bwana. Wanasikia wamefika mwisho. Okay. Neno la himizo kwao. Kuanzia usanii lazima uwe na patient. Naam. Kuanzia na usanii lazima uwe mse unaomba. Right. Alafu kuanzia usanii lazima uwe mse unajituma. Alafu kuanzia msanii lazima uweke faith in action. Sikuwa tu na imani bana. Kuwa na imani na matendo. Na matendo. Unajua hata Biblia yenyewe imesema faith without action ni kifo tu. Sasa make sure mazoe uko na imani umeweka in action mazoe alafu learn but usilearn vitu vizuri. Like hata nikikwambia kitu venye mimi nakwambia labda nimekwambia kitu mbaya lakini wewe learn kitu poa tu hapo alafu itumie. Kitu umelearn mazoe pia iweke in action mazoe pia. Okay. Sasa tukimalizia kuna watu wanataka kujua sasa kwa social platforms eh. Unaweza patikana vipi? Instagram christianboy254. Naam. Facebook christianboy254. Facebook ni christianboy. Right. YouTube christianboy like hivyo tu. TikTok christianboy. Kila mahali. Christianboy. Hapo sasa unajua mpenzi mtazamaji anakuambia msanii akisema YouTube channel yako akinasemanga tukimbie pale kitu ya kwanza make sure you subscribe. Alafu unajua sasa YouTube ilikuja ikaleta zile thumbs up zao. So make sure you watch angalau 1 minute. So that subscription can be active. Mani so tu. Ile support you anasema ni tupige wasanii wangu ikuleta hapo make sure tafadhali umekimbia pale YouTube amesema anaitwa Christian Boy pale YouTube eh. Yeah, kwanza sasa hizi natafuta watch time mwanzee. Tafadhali hizo mamini sasa. Watch time watching ngoma tu 2 3 ziishe. Yes. Umenisaidia sana na Mungu atakubariki. Hivyo sasa ndio anasema sasa tupige wasanii wetu support. Unajua msanii unaweza kosa kumtumia hela lakini sasa pale unapoenda kusubscribe YouTube yako yake una watch unampiga support kubwa sana. Alafu sasa unajua kuna watu wengi wanaweza sema Christian Boy anaweza nataka tufanye kazi na wewe. Kazi maybe ya usanii, kazi maybe ya kuita flyer yake uweze kutubuiza watu. Hapa mambo mengi hatujui sasa namba yako ya simu unaweza peana ama yeah, kwako unaenda vipi? Naweza peana namba. Ndio tukimalizia sasa. Actually ningependa sana kufika kwa high school, naam, kufika Kambo, naam, kufika ama kanisa different mazee, injili tu ifikie watu. Unajua like kama wewe like uko church, wewe ni pastor, right, wewe pastor wa youth. Hawa si unajua bado wamekuzoea, lazima uite watu different. Tuwafanye kitu Mungu amefanya anataka like mimi niko ready naweza kupatia namba. Yes, namba yangu ya simu ni 0702 913 151. Naweza rudia, unajua simu zishawekwa pattern bwana zingine kubwa sana. okay namba yangu ni 0702 right 913 151. Nipigie mazeki biashara, nipigie tufanye music, nipigie tufanye huduma, tufanye injili hivyo tu, lakini biashara nyingine tafadhali usijaribu. Hapo sawa na safari msipige sasa, unajua kwa wana naona watu wameanza kupiga lakini unajua Wakenya ni wale wale, lazima sasa ukipeana namba kwanza watesi waone kama iko sawa. Sasa unajua sasa nataka uweze tafadhali mashabiki wangu, unajua nasema usimpigie sasa tafadhali. Najua unataka kujaribu namba lakini make sure unampigia sasa after ametoka hapa. Unajua kuna watu wanajua kwa hapa na ukikosa hapa bila kuwasalimia ngumi utapingwa tega na mimi utarudishia. Umenikumbusha. Naam. Hey, big shout out to my beautiful fans manzee, mafans right wangu wa Nairobi, Kiambu, Western. Right. Ukambani, wapi? Kila mahali. Kenya mzima. Kuna bishi wangu mmoja sana anaitwa Morris. Hey Morris manzee, big shout out sana manzee, najua unasikiza, unawatisha vibaya na mabeshe sio, sitaki kuita machizi. Na marafiki sio. Right. You like him kwa look mbaya sana. Umenifuatilia na nimemake sure manzee nimeku appreciate. Big shout out manzee, mafanzi wote wako Western manzee, mlini ashiwa manzee niwafikishie salamu, najua leo unapenda salamu. Sio niwasalimu manzee, nawapenda sana manzee, nashukuru sana kwa support yenu. Mzee, lakini mko wengi bwana, sisi watacha majina. Big shout out mafanzi wangu wa kutoka Kiambu town Duberi, like nawapenda sana kwa support mzee, tu support yani mzee, mimi sisi wa disappoint sisi. Hapo sawa. Sasa nataka nipende ngoma yetu tunasifu, and for the first time, kwa mara ya kwanza itakuwa inacheza papo hapa ndani ya Chen TV, yani ya gospel alert. Unajua kama kawaida wanasema hashtag yetu ni kuzi kwenda kabisa. Then till next time, keep safe mzee. Alafu sasa wanasema mkitoa ngoma mpya mnasukuma. Unajua mimi kazi yangu hapa Chen TV kusukuma na kulea talanta. So Mungu akubariki sana, acha tupate tu na kusifu yake Christian Boy. Then kutoka pale nitakuwa narejea naye DJ wangu DJ Tango na tuweze kumalizia show. Hapo sawa, niite Favor Boy mwenyewe. Christian Boy dancing for Jesus. Alex Wazi. Wewe mwamini, wewe mwamini.
nina mwamini, nina mwamini, bada na funya, bada na funya, bada na linda, bada na linda, bada na lisha, bada na lisha, bada na inua, bada na inua, cheza, cheza, cheza na ni, na ni, sifu, sifu, sifu Mungu na ni, cheza, cheza, cheza na ni, na ni, sifu, sifu, sifu Mungu na ni, tunasifu kwa kucheza na ni, tunasifu kwa kucheza, vile baba ametenda sahi, vile baba ametenda, tunasifu kwa kucheza na ni, tunasifu kwa kucheza, vile baba ametenda sahi, vile baba ametenda, sifa zimepanda, na ya meshuka, baraka zimeshuka, na ima imeshuka, na ima imeshuka, tekia meshuka, cheza, cheza, cheza nani nani, sifu, sifu, sifu Mungu nani, cheza, cheza, cheza nani nani, sifu, sifu, sifu Mungu nani, tunasifu kwa kucheza nani, tunasifu kwa kucheza, vile baba ametenda sahi, vile baba ametenda, tunasifu kwa kucheza nani, tunasifu kwa kucheza, vile baba ametenda sahi, vile baba ametenda, baba ametenda sahi, vile baba ametenda, tunasifu kwa kucheza nani, tunasifu kwa kucheza, vile baba ametenda sahi, vile baba ametenda,